kuna mtu amenioa, kama kuna mtu amenioa apeleke mali kwa town pepi. Usiniite pepi mgombavu. Town pepi. Ujue hata vile unarusha maneno, hata vile unaongea, unafaa tu, yani tu huko tu sawa. Niko sawa na nini? Mwanaume hata hauna pimbo, hauna hata ndefu, hata ukikaa hivyo hata ukikaa tu nimekuona tu unakaa. Serious niniulize? Eh? Yani sinanga pimples. Una, sasa wewe mwenyewe unakaa tu pepi, alafu umerutu umefaa nguo. Hivi nakuanga mrembo. Nani amesema unakuanga mrembo? Mimi sijasema unakuanga mrembo. Sina pimples. Eh? Kini unaweza kuwa hot. Ah, leo umeniambia kitu yangu. Sijawahi niambia hivyo. Wewe unakuanga hot? Eh, sio kwangu. Unaweza kuwa hot tu kwa watu wengine huko. Eh? Hata kwa siana bwana wanawake nikiwa hot. Ungekuwa naona ukiwa hot sasa ungekuwa na pipi. Ndio uache kufanyishwa hii kazi una complain. Ah, hii ni kazi ya bombafu. Sasa imagine umesimama hivi kwa mlango uanze kupika hivyo kelele. Pepi tia atoke. Eh? Wale majirani wengine watoke. Alafu mpatane kwa sink. Sio sasa mnakuwa ni nini? A group of women leaders. Mnakuwa women reps. Mnatako mama Brown. Hebu nione hii simu yenye unatembea tu ukiongea. Hata si yangu. Sindia hii simu sindia ondieki. Ni ondieki. Ni unafanya nae nini? Amesema nipike nao picha. Kwa sababu anataka kupata evidence. Hati picha? Picha ya nini? Ya mbusi. Mbusi imefanya nini? Mbusi yake imepotea. Mbusi imepotea? Sindio. Alafu amekupatia wewe utembee na simu ukiongea nayo hivyo. Na imekataa kufunguka. Na yeye mwenyewe ako wapi? Si huko kwa pochari. Ondieki amekaa, amekutuma na simu wewe uende utafute mbuzi upike picha. Si ndio? Yaani huyu Ondieki akili yake iko wapi kweli? Yuko tu sawa lakini nakuuliza na maana iko. Umeona Nyabuto? Nyabuto nimekutana naye akienda kuona mke wake hapa chini. Nimekutana naye akienda kuona mke wake. Okay. Iko yake mbusi. Iko. Kama mbusi zako siko. Mbusi siko. Hakuna mbusi. Hata sisi tunaongea tu maneno mengine tu hapa ya. Mambo ya wase. Mambo ya tao. Wewe hujatuma Makokha kwenda kunini? Kutafuta mbusi. Nilimpatia kamera. Wesi understand ni mambo ngumu. Hiyo ni mambo ya wase. Ondieki atalipa. Anitalipa hiyo. Oh, utakunywa supu. Letea supu. This is my sweetheart. The one and the only one. Ni mzuri kujipanga. My baby. Naonanga unajua kujipanga. Acha akunywe supu. Yes. Moto. Wacha ni boya. Hapa ndio tuko. You're my heart, eh? My heart. You know? Lakini unaitesa kama kitu kipotea. Si lazima ndio wachana na wachana. Tafuta pole pole. Mama Brown, zingine mambo ya mbuzi unawaachia wazee. Sasa wewe ukiona kitu yako imepotea ni kitu yako. Umeambiwa kitu fulani imepotea, mbuzi imepotea. Sasa utawaacha tu hivi na wewe mwenye hiyo mbuzi. Mbuzi sako hakuna hata mbuzi hata mmoja imepotea. Wewe. What? Kubaya.